Mheshimiwa mudiri wa madrasa Shamsia wa furuiha, Mheshimiwa Sheikh Yusuf Hussein Shukri, mudiri wa Ma'had Nuri Sunna al-Islami, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Al-Hadi Musa Salim, Mheshimiwa ndugu yangu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Mtoro Sultani Mtumwa, Mheshimiwa Sheikh Omar mudiri wa Manazil al-Abrar kutoka Tanga, Mheshimiwa katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa katibu mkuu wa baraza kuu la Waislamu Tanzania na kujoza jina sasa tuseme Al-Hajj Dohu Mruma, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Hamis Mataka, yeye atuseme Al-Hajj maanake ana hija nyingi, Mheshimiwa mhasibu wetu Al-Ustadhi Mwenda, Mheshimiwa Sheikh Abdul Shakur Omar, afisa kitengo cha sheria na misikiti, Mheshimiwa Sheikh Suwed Tab Suwed, mratibu wa ofisi ya mufti makao makuu Dodoma, kijana wetu mtoto wetu Sharif Tahir Al-Musawa, afisa kutoka ofisi ya mufti na mjumbe wa Tanzania Hajj Mission, Sheikh Kwangaya katibu wa kadhi mkuu Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi, katibu wa vijana Sheikh Athman Zuberi, kijana wetu Mpeta ofisi ya habari Mzee Kisira, Mbwana Kisira, Sheikh Konseli Muhammad au kitaka Muhammad Konseli, kadhi wa Ilala Sheikh Abbas Ramadhani, imamu wa msikiti wa Mtoro, mashekhe mbalimbali waliohudhuria, Sheikh Kakurukuru, Sheikh wa mkoa wa Katavi, katibu wa mkoa wa Katavi, na mashekhe wote waliohudhuria, tuweze kusema sana na Sheikh Muhammad bin Sheikh, Sheikh Muhammad Eid, Sheikh Muhammad Eid ambaye ametusomea kasida nzuri nzuri hapa leo, ametutungia kasida nzuri nzuri na zikatiwa sauti nzuri, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni Al-Haji Ali Sheikh Momba, Waislamu wote kwa ujumla mliofika, waalimu wa madaris, waalimu wa Ma'had Nuri Sunna mliofika mliofuatana Sheikh Yusuf, wazee wangu wote mliokuja kutunga mkono, Mama Shamim Khan na kina mama wote mliohudhuria, wakina baba na wakina mama wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nishukuru kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutuwafikisha kufika siku hii ya leo na kuweza kusherehekea kwa pamoja kwa siku tatu mfululizo, na leo tumefikia kilele, na maana ya kufanya haya maonyesho ambayo tulianza mwaka jana na mwaka huu tunajaribu kuendelea, na walillahi alhamd, ndio kama mlivyoona hapa tupofikia, na tunataraji Mwenyezi Mungu akutupa afya na umri, na tunamwomba Mungu atufanyie hivyo tukiendelea na masuala yetu. Nimshukuru shukrani za pekee mudiri Sheikh Muhammad Khatib Kigoda
ambaye alikuwa na mambo mengi na amekuja kwenye shughuli yetu vile vile ya Maahad Dhuhuri Sunna al-Islami kule Bunju. Sheikh Yusuf anasahau tu kwamba yeye na mimi ndio tulioanzisha hapa. Aliposema tunasomesha hapa, maana yake ni yeye na mimi. Na ndio tuweje ile Maahad Dhuhuri Sunna kule Bunju. Yeye mudiri, mimi rais wa Maahad Dhuhuri Sunna. Kwa hiyo nikutoe kwanza wasiwasi, sio na wasiwasi. Tunaendelea na mambo, na mambo yako kwetu. Mambo yako kwetu na sisi ndio ahali wa jambo hilo. Na hakuna shaka kila jambo tulitazama vizuri. Na kwa dua zenu na mnazifanya mara kwa mara, Yesu anatupata ufiki ya kuendelea na mambo mengine. Nimesema nampa mudiri Sheikh Muhammad Khatib kutoka Tanga Tamta, kwa sababu asili ya haya mambo yote mnayoyaona haya, iwe ni Maahad Dhuhuri Sunna, iwe ni kile chuo cha konseli kule, iwe ni hii inayoitwa Darul Maarifi, iwe ni ile madrasa nasomesha huyo Athman Zuberi kule Ilala, iwe asili yake ni pale mahala panapoitwa Tamta au al-madrasa tushamfiya, madrasa ambayo kwa sasa liekalia nafasi na kiti kile cha mwenyewe al-allamatu al-nihrir wal-hibru al-fahama al-marhum al-rahil al-sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub bin Khamis al-Kamadhi, ni mzee wetu hapa Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, ndio sasa hivi yuko pale. Sote tunamtazama yeye. Na wakati nzuri Mungu amempa moyo mzuri. Ana mapenzi sana na watu. Sote anatupenda sana. Ninampongeza kwa sababu gani? Hajapunzika tangu katika sherehe ya Tamta, akaja katika sherehe yetu Munju, kisha akakaa kwa ajili ya kusubiri habari hii ya Darul Maarif. Sio kitu cha mchezo. Yeye mtu mzima, mzee huyo. Alikuwa na uwezo pia kunambia Sheikh Abubakar mimi niache nende bwana. Alafu mimi pale pale ningemwachilia. Baba Sheikh ukapunzika kwa sababu namjua. Namjua. Lakini yeye kaminya kuniambia. Hakutaka kuniambia, maana kajua akiniambia tu nitamruhusu. Na yeye anataka aone kwamba anatujamil kiasi gani katika habari yetu, akabaki mpaka leo. Kisha ilitosha siku ile ya kwanza kufanisha bendera, ambayo mimi nilikuwa sipo siku ile, nilifelewa na mjukuu wetu, nilikwenda zangu nilitanga kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo nikamwambia Sheikh Yusuf Hussein Subki na Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda, wao ndio watawalie jambo la hapa kwa sababu ni jambo lao. Na wakafanya hivyo, na kama mmesikia mwanzo kabisa kuzungumza Sheikh Athman Zuberi namna ya kupandisha bendera, aliipandisha mwenyewe Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, ile ambayo inapepea pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo lake, na hili katika sehemu kama matawi yake, katika jumla ya matawi yake, manake mana tarika ndio ile ile, mambo ni yale yale, na ilmu ni ile ile. Kwa hiyo nimpongeze Sheikh. Yesu Mungu akujalie afya njema na akustareheshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kubaki kwako. Na pia akurudishe nyumbani Tanga kwa salama na kwa amani. Lakini vile vile mwaka jana hatukuwahi kuwa na Sheikh Yusuf Hussein Subki. Kwa sababu ilikuwa tunaanza hivi. Hata mimi mwenyewe nilikuja kwa kuchelewa, na nilikuja kama wakati wa mwisho mwisho hivi. Baada ya maonyesho ya kimawili, sio ya kimatatu hivi, ndio na mimi nikaja. Lakini nilipoona kwamba kumbe tunaweza, tuko na mwaka huu tujaribu kidogo ya kumwisha. Basi tukaomba kwamba Sheikh Yusuf safari ahudhurie. Na bila kusita akahudhuria kuanzia siku ya mwanzo. Kuanzia siku ya mwanzo mpaka leo siku ya kilele yupo. Kwa hiyo namshukuru na ninampongeza vile vile. Kama hili ni jambo lenu na nyinyi wote mliokuja
ninawashukuru ikiwa ni pamoja na kumshukuru Sheikh Mtoro, mjumbe wa baraza la ulama, huyu bwana rafiki yangu mwenzangu hapa Kinondoni, nilibakia mimi na yeye tu. Yeye huko Kinondoni shamba, mimi niko juu kidogo huko FIPA kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo na yeye siku hizi yuko Kibaha, lakini ameacha shughuli zake amekuja hapa. Nimshukuru Sheikh wa mkoa ambaye nilimpa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya sherehe za Dar el Maarif. Yeye pamoja na Mwenda yule mhasibu wetu pamoja na wengine wakina Fonberi, wakina nani kina Swedi, wengi wameshughulika na swala hili mpaka kulifikisha hapa nilipo. Mimi ninawashukuru sana, lakini nimshukuru vile vile Sheikh Hassan Kizenga kwa sababu asubuhi alikuwa anaumwa, kuna kikao hapa, lakini hali yake haikuwa nzuri, kwani naye yuko hivyo. Ukuwa na msifu kitu kimoja ninakuwa simwachii kwa sababu kitu kimoja. Yeye anaweza akaumwa sana mpaka ukaona kama sio sasa hivi baadaye. Lakini ukimtajia jambo la malumbano au jambo la namna hiyo, anakuwa mzima pale pale. Anapambana mambo ya kisha, anarudi kwenye ugonjwa. Hassan Said Kizenga huyo. Namshukuru sana kijana wangu na ameweza kuja usiku kama huu. Lakini mshukuru mgeni wetu Sheikh Omar kutoka katika madrasa ya Manazil al-Abrar kutoka kule na Rashad Islamic Group kutoka Tanga, na ametumwa na mudiri na uongozi mzima wa Rashad iliyokuwa chini ya Sheikh Muhammad bin Suleiman Sheikh Suleiman. Bwana kwa kweli amekuja kutupamba na ametuweka vizuri, na tunakushukuru. Zipeleke salamu zetu kwa mudiri na viongozi wale wa Rashad kwamba salamu imefikisha na zimepokelewa, na tumefurahi sana na tuko pamoja katika kila jambo inshallah. Nashukuru vijana wangu Swedi, Sheikh Abdul Shakur Kwangaya, Sharifu Tahir Al-Musawa, Abdul Jabbar, wote hawa wakiongozwa na mwenyekiti Sheikh Hamis Said Mataka pamoja na katibu wetu Sheikh Alhaji Noho Mruma, ambaye haya yote mnayoona anakwenda na kila kitu ni usimamizi wake. Tangu yuko hija anasimamia kwa mambo ya kisasa akiwa na msaidizi wake Mwenda hapa pamoja na wengine kina Musa Emedi, wakina nani, wakina Baguan. Walillahi alhamdu, mambo yamekwenda na wala sikuchochereka, sikuwa na tabu katika kuendesha mambo haya kwa sababu nina watu imara na wameweza kusimama vizuri. Kisha nimshukuru vile vile kijana wetu Juma Msukulu kwa usimamizi wake mzuri na kuweza kupanga mambo vizuri, yeye na jamaa ambao wameshirikiana na walimu walioshirikiana nao. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awafungulie na afungulie fahamu zao na mabongo yao. Lakini shukrani vile vile za pekee nizipeleke kwa Sheikh Kafurukuru, maana ametoka mbali, ametoka Katavi ni mbali sana. Nilipanda ndege mimi kwenda Katavi, mara nimekaa hivi, mara nimegeuka, mara hatufiki Sheikh. Na tunataka kufika Vikongo ile. Kongo karibu, kuna kiwanda cha sementi kinafuka moshi huko Kongo. Ndio karibu anapokaa yeye. Ukienda mpaka usali rakaa mbili kabla ya kuondoka. Bali kwa kweli. Lakini yeye amekuja kuunga mkono jambo la Mwanza. Kisha akapanda na mimi ndege jana saa 4 kasorobo, tukatua wote hapa kwenye saa 6. Kapumzika, amekuja kwa jambo hili la Dar el Maarif. Na yeye ndio katika watu waliounga mkono kwa nguvu zote kwa kuchukua mwalimu hapa ambaye amekwenda kule, nadhani huyo alisoma Tenzi kwenda kule, na yuko kule Dar el Maarif inaendelea kama tulivyoagiza. Na kuna Dar el Maarif kama alivyosema Sheikh Mkoa kule Mbeya,
ambaye nilimtumaye kwenda kufungua. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sheikh Yusuf na fadhila Sheikh Muhammad Khatib mudiru Shamsia, kama unasikia taarifa kutoka kwa katibu kwamba hakukuwako katika BAKWATA namna ya kusomeshwa watu dini yao ambayo inatoka katika ile baraza lenyewe kama baraza kuu la Uislamu Tanzania linalosimamia dini, lakini elimu ya secular ilitoka mwaka 68 watu wanafundisha elimu ya secular na wenyewe mnajua kama mashule ziko nyingi hapa hapa kulipo, pana Muslim School, kuna Haramaini, kuna Dodoma, kuna nchi nzima kwa ufupi, Tanga kule jumuiya pale BAKWATA hiyo shule chungu mzima Moshi chukwambia atele kimoe ili ni BAKWATA kadhali, lakini hakuna ndani masomo ambayo hapa watu wanatakhasas na mambo ya dini. Ndio tulipopata fikra kwamba sasa tuanzisheni ionekane BAKWATA pia inashughulika na dini, elimu ya dini, kufundisha watu dini yao. Na hii ina faida gani? Ina faida hata baadaye tutaweza kuilinda taarifa kupitia baraza. Sababu baraza ni chombo chenye nguvu. Ni chombo chenye nguvu. Lakini kama itakuwa haikushikwa na watu ambao ni wataarifa, chombo hiki kitaharibika baadaye. Sasa ili kukilinda lazima kuwe na kitu kama hiki, ili wajitokee mashehe ambao wa tarika wenye kujua utaratibu, wenye kujua mambo ya adabu na heshima, ambao wataweza kukiongoza chombo hiki wakiwa wametoka huku huku katika baraza. Maana sasa hivi tunashukuru madaris nyingine hizo ambazo zinatusaidia baraza TAMTA, na sasa hivi na sisi kule Bunju Maahad Nuri Sunna, zamani Salafia, Zaharau, Rashadi kama hivi, Shamsul Maarif kule Tanga, na madaris nyingine nyingine zote za kitarika. Tunashukuru kwa sababu tunajaribu kupata viongozi wanaotoka humo, kupata viongozi ambao wamefundishwa kwenye maadili, sio wale ambao wanaweza kumpokea mtu yoyote mahali popote alipo. Kwa hiyo ndio maana ya kuanzisha hii Darul Maarif. Kwanza BAKWATA iwe na vyuo vyake vya kidini vya kufundisha dini hasa kama dini namna hiyo. Hata kukuuliza swali, jamani, BAKWATA mnafundisha nini? Tusiwe tutazungumza jambo moja tuka kitengo cha dawa na tablighi. Kitengo cha dawa na tablighi itawa, kwani kina kazi kubwa sana wale watu wa dawa na tablighi, wale watu wa tablighi wana mambo makubwa sana wale. Sile kusimama tu jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ndugu zangu wa Waislamu leo duniani na kesho akhera, afsha kata hiyo inaaja kusoma sana hiyo. Mafanikio ya duniani hapa na kesho akhera, Mtume kasemaje? Akasemaje? Imeleka sasa nachukua na kitu cha Kiswahili na kusomea Kiswahili. Nataka mtu aeleze aya, azungumze hadithi, aizungumze imetoka wapi, na awe na fasaha ya kuzungumza Kiarabu kizuri, asikosee Kiarabu alichotumia mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu ni afsahu man nataka bidhad. Tume ni afsahu man nataka bidhad. Yeye katika lugha ya Kiarabu alikuwa ni fasihi. Hata wale majahilia wale kina Mujahili hiyo kina nani walikuwa wanamchokoza kusudi ili wapate ile accent lafidhi ya Mtume, wanahitaji wanamchokoza Mtume aseme, wanaona raha ile namna yake ya kusema. Umeeleka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo tunataka namna hiyo baraza iwe katika hali namna hiyo. Sasa niseme kitu kimoja, kwa sababu tutakukaa sana hapa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika kikao chake hapo tumefanya Karimjee Hall, nilitoa agizo kwamba mikoa yote ianzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif. Mikoa yote. Na ndio ile kuzungumza hapa katibu mkuu. Lakini bahati nzuri ameniahidi kwamba analifanyia kazi. Kwa mikoa yote ianzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif. Sisi tunaanza makao makuu, lakini kila sehemu katika mikoa yote 26 kuanzishe kitu kinaitwa Darul Maarif. Wito ule haukuitikiwa sana. Leo lazima niseme. Haukuitikiwa sana. Ndiyo maana tumesema ni wapi? Mbeya,
Katavi, kuna sehemu inaitwa Simiyu na Mwanza na Iringa. Kilimanjaro hivyo? Mwanza sipata kusikia. Mwelekeo mzuri eh? Kwa hiyo mikoa michache sana katika 26. Sasa jamani anayetaka uongozi wa kuendelea kuongoza katika baraza akiwa shehe, akiwa katibu, ah, maneno ya kamati mara ya mwisho. Zaachana hapa. Mjumbe katibu baraza la ulama anakwambia ba. Sababu wewe ndio kutumwa kutumbua tumbua watu. Juzi nimemtumbua mtu na ni Bukoba huko. Na mwenyekiti ninakuagiza. Na katibu ninakuagiza, mwenyekiti Sheikh Hamis Mataka na katibu Nuhu Mruma na mwenzenu na wenzenu waliokuwa nao katika ofisi wakina Mwenda na wengine walikuwa chini. Nahitaji kuona kwamba kila mkoa una daru maarif. Vinginevyo tutaachana njia panda. Hakuna haja ya kukaa na mtu asiyeweza kufuata maelekezo ya juu. Hakuna umuhimu, nyinyi mnaona kuna umuhimu? Yaani kuna umuhimu wa mtu unamwambia jambo afanye kwa unaendelea kumuona kwamba ni mtu wako? Waljununu fununu. Hatuna haja ya kuwa namna hiyo. Amesalimika mtu mmoja anaitwa Takurukuru. Kashaanza kabisa. Na katibu wake sio makatibu. Hao umeona mpaka wamekuja. Wachilia mbali kuanzisha hata hapa kwa jeshi la makao makuu wamekuja. Lakini kule Mwanza pia kuna daru maarif. Lakini yule shekhe tumempa udhu kwamba wewe usiji umechoka. Na sehemu nyingine hivyo tulitaja chache. Wale wengine kuanzia sasa fanya juhudi kuhakikisha kila mkoa unaanzisha daru maarif. Asiyetaka wala usihangaike. Wewe tu wapendekeze tu kwamba mufti mimi napendekeza kwamba huyu atufai na nini na nini. Ikija hapa nitawaita chinja chinja. Mmoja chinja chinja chizenga yuko hapo. Hata zamani alikuwa anaitwa chinja chinja huyo. Alikuwa kina Jongo, kina nani? Kimwambia kitu, "Ondoa bwana, tutachelewesha." Endelee kusimba hapo. Lazima kuanzishe daru maarif. Na Sheikh mkuu wa Dar es Salaam, wewe una daru maarif. Una daru maarif. Hakikisha kwamba unaanzisha daru maarif hapa, sio utegemee hii ah. Usijifiche kwenye hii. Anzisha nyingine huko mjini. Tunachotaka ni dini. Sheikh Yusuf amezungumza hapa kusoma dini. Ndio jambo kubwa jamani. Ndio jambo kubwa. Hakuna jambo jingine. Hakuna jambo jingine. Kwa lazima msimamie Sheikh Mataka, narudia tena kutataja kila mara. Sheikh Hamis Saidi Mataka, wewe ndio mwenyekiti. Mwenyekiti unaosimamia utendaji kwa Tanzania nzima kwenye baraza. Utendaji wote ukiharibika, anta masuuli. Naeleweka sisi mpaka? Na wewe katibu uhakikishe kwamba kila kitu unakisimamia kwa nafasi yako ya ukatibu. Jambo likiharibika wewe ni masuuli. Na katibu wa baraza la ulama vile vile. Nyinyi nyote nakupendelea kazi na hii habari ya kusema nilifuga. Kama hii naifuga mpaka siku ya Darul Maarif naitumbua mbele zenu nitakuelezea na kupigeni hapa ili mpate kuelewa. Kadhalika simamieni. Ndio mnaona wenzenu wa waratibu nani almusawa. Hii kazi nakupeni jamani. Nakupeni. Mimi nimevua, nishaanzisha jambo, nishaliweka sawa. Kwa hiyo nyinyi natakiwa msimamie mwakisha kwamba ninakwenda. Viongozi wengi wa baraza wanakwepa hii. Wengi wa baraza wanakwepa. Mimi najua. Mimi najua. Tafadhali mna tabu kidogo hapa. Wengi wanakwepa habari hii. Tumewapa maagizo, wanakwenda huko, wanakwenda huko, sasa sijui. Kama ile mdogo simseme. Lazima bwana. Kama ile mdogo sema mimi elimu yangu haitoshi. Mtafute mtu anayetosha tosha hivi. Eh? Nataka ukubwa alafu una elimu kiduchu bwana. Tumekushaeleza sisi kwamba tusomeni. Kuna kipindi nilieleza, sijui kama kwa nini hufuati sisi na shangamba sasa. Kwa nini sisi watu wafuati? Nilishaeleza bwana, hata wale mashehe wao elimu yao kama wanaona kama haijakaa vizuri. Tuna mpango fulani. Tutengeneza sisi. Watu wasome. Waelewe hiki na hiki na hiki, hata makadhi nilishazungumza. Nadhani siku moja nilicheta Sheikh Yusuf nyumbani, sababu kuna mpango unaotengeneza hapa kwa ajili ya makadhi hawa. Katika mambo ya mirathi hapa mtihani mkubwa.
na mambo ya nyasia, mambo ya nini, ikrar, hao ndio wanapatana mambo ya ambayo yanakwenda na kazi zao. Lakini tutawasaidia watu wasomeshe mambo hayo ili wabaki katika nafasi zao. Unaelewa nasi mpaka? Na walimu wapo. Leo tukachukua walimu salafia, yani baadhi sunna, tukatembeza nchi nzima kufanya kazi hiyo. Na wengine hapa daru nini hapa, maarifu, kuna kila shehe konseli hawa. Kina Sheikh Muhammad Shahidi ni mzigo tu. Hayo kipigwa mzigo atatembea, kitembea na mzigo bakwa atakosekana vipi? Haiwezekani. Nadhani tunaelewa na sipa kapa. Wakatembea. Wakasimamiwa vizuri na Sheikh Sizenga. Watu watakuwa wamekaa vizuri. Nadhani tumeelewa na uzuri mpaka hapa. Kwa hiyo agizo langu la leo ni kwamba Sheikh Khamis Matata, katibu mkuu na wasaidizi wenu, hakikisheni kwamba mnaisimamia Darul Maarif inakuwa inakwenda vizuri. Na sasa hivi walilahi alhamdulillah, nakupongeza, umenithibitishia jambo ambalo nilikuwa na mashaka nalo kwamba utasimamia barabara kuhusiana na Darul Maarif, na hasa tuanze na hii ya makao makuu ili tuweze kuendelea na mikoa mingine. Basi sina haja kusema sana, mimi nitakusema sina mawaidha mzuri za Sheikh Yusuf, lakini namhakikishia Sheikh Yusuf sio na watu wake. Basi madarisi nyingine zote mimi ndio mkubwa wako, ni kweli, na mimi ndio msimamizi. Nadhani Rashadi hawa niliwasimamia sana siku ile, na sio siku ile tu, nilisimamia katika mambo mengi sana, hawezi kuyasema yote. Lakini kule Tamta sina haja kusema kwa sababu si nyumbani, lakini kule siwezi kusema, maana kule ni kaya, na siwezi kuzungumza, lakini najulikana nafanya nini. Lakini vile vile madrasa zote hizi zilizoko nchi nzima, ni kweli. Sio kwamba Sheikh Yusuf alikuwa ananisema, alikuwa anawaambia nyinyi kwamba huyu ndio msimamizi wa mambo yote. Imeleka mpaka hapa. Na amepita njia ya nyingine ya fumbo. Mambo ya tauria na vinaya kuonesha kwamba nyinyi ndio wenye matatizo watu wa madrasa. Matatizo yenu ni yapi? Wako na madrasa takaya kwako wewe tu, utaki ushauri kutoka kwa mtu mwingine. Imeleke, wako tunagopa kuweka ushauri. Kila madrasa mtaki. Rashadi hawa wataka ushauri bwana. Tamta nilikwambia ni nyumbani, sina haja mambo ushauri vinaingia tu. Wakati wote. Ni nyumbani. Madrasa nyingine tunatoa ushauri. Kwa hiyo muwe tayari kukubali ushauri. Imeleke, kama jamani fanyeni hivi. Tupite huku. Mambo yapo. Nieleka uzuri. Kwa mfano kuna taratibu Sheikh Yusuf anataka tuzianzishe. Taratibu gani? Leo ukimpeleka mtu kwenda kusoma nje, hata kama tumemsomesha kiasi gani, kwa hivi shahada tulizonazo sisi wanaziona sio muada. Kwa hiyo wanaweza kumwanzisha chini badala ya mtu kwenda kuingia chuo kikuu moja kwa moja. Yaani mtu atakiwa kwa level yake ya huku, atakiwa ingie wapi? Chuo jamia. Lakini wamwanzisha sana hivi. Akatoa gharama zaidi na amra kule. Sasa hii tena mtu anaona tabu, mtu anakuwa shida na nini. Mimi nilipokwenda Masri katika mikutano, nilikutana na kina kijana wangu Abdallah Yusuf. Njoo bwana na wewe, atokoni. Wewe vipi na kikotia kidogo dogo? Naona bwana, wewe ni mmoja katika tuwa peleka Masri, mimi mwenyewe ndio nimepeleka. Weleke, nasoma chuo kikuu kule Azhar. Yuko, nilipokwenda kule, basi alikuja kutafuta, na kaja na kundi la wenzake wanasoma pale. Kisha kanaeleza shida za pale. Moja ni ile kwamba watu wamesoma vizuri huku. Kina Sheikh Yusuf alifanya kazi, kina Sheikh Muhammad Khatib fanya kazi, Masheikh wote wa Mamadini Kigoda. Mpatikana watoto wazuri, wasomesha. Tuna hakika kwamba kitoka hapa daraja atakofikia kule ni kuingia nini? Jamia. Lakini atafika kule kwa sababu anaona kwamba cheti chake hakilingani na utaratibu wao, hajapita katika ile utaratibu wao. Yule mtu anamwangusha na kumwanzisha chini. Baadaye yule mtu anachoka, anaona kwa miaka ni mingi, anaamua kupanda ndege anarudi nyumbani. Si kuna vijana wengi wametoka kula mikimbio wamerudi? Na kwa sababu hiyo sasa utaratibu nilionao, nataka tutengeneze syllabus ambayo itakuwa ni moja katika nchi nzima, ambayo kwamba itakuwa inafanana na wao, ambayo itakuwa ni muadala hiyo. Alafu syllabus hiyo haivunji syllabus zilizonazo sisi. Hiyo ni ya kufanyia mitihani tu.
Tunaelewana sisi vizuri mpaka hapo. Zile mshikaba sisi zetu zabaki pale pale. Alafu hiyo ni lazima wafanye ili wapate cheti chenye kuonekana kule, kionyesha kwamba kweli wanakubalika, ili wasalimike vijana wetu kwamba wakitoka huku wakiingia kule wanaanza jamii ya moja kwa moja. Sijui kama tunaelewana vizuri. Pasika politiki. Imeleka. Tunaelewana vizuri mpaka hapo. Haina maana ya kwamba hiyo silabasi itatuondosha silabasi zetu. Ile inabaki vile vile vile. Silabasi zetu za zamani zinaendelea vile vile na tuendelee kuziboresha hivyo hivyo. Lakini tutakuwa na kijisilabasi fulani hivi, hicho ni cha kuona kwamba wale jamaa wanatakaje, alafu tunakuwa nayo hiyo. Vijana wetu ni maudari, wakisoma kidogo dakika mbili tatu, kwa sababu mengi ni yale yale, wala hamna chochote. Hamna chochote cha chamana. Kishafanyika hiyo watu wanakwenda zao. Wakifika kule wanaanza jamia, au tunazungumza kwa fundo markazi la Uislamu. Tunakuwa na vijana wa kutoka katika madarasa mbalimbali, labda Tamtara, Shadi, Mahadi Nuri, Sini, Darul Maarif na nani, vitu kama hivyo. Alafu wale ikifika kipindi wanatiwa katika ule mtihani wa kule wa markazi la Uislamu, wanafanya, mimi na hakika wanapita. Wakishafanya mtihani wa pale, majina yao yanakwenda kule, vinakuja vyeti vya kuendelea kule. Vile vya kwetu sisi vipo na elimu kubwa ni hapa mmekishachukua. Kadhalika hiyo ni kazi ambayo tunajaribu kuifanya. Nadhani na mwenyekiti huyu kishakwenda mpaka kwa balozi, tukafanya mipango mingi tu kuhusiana na masuala kama haya. Kwa hiyo itakapofika kipindi tutataka kueleza hiyo fikra, basi Sheikh Muhammad Khatib utakuwa umenielewa leo, nimezungumza vizuri. Sheikh Yusuf utakuwa umenielewa. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa ajili ya kutaka kuwatoa watu kwa kusoma Morocco, kuna kusoma wapi? Sio Basri tu, kuna sehemu nyingi. Kuna Morocco, kuna Iraki, kuna kama kule Amman, Jordan, kuna chuo kinaitwa Jamiatul Imam Shafi'i. Hicho kinafundisha madhhabu ya Imam Shafi'i. Kina mambo makubwa, mambo ya sharia hapo kichukua juu ya madhhabu ya Imam Shafi'i, na yule mudiri wake nani, yule mkuu wake wa chuo, najuana naye. Lakini lazima tuwatengeneze watu kabisa, maana ndio dunia iko hivyo. Imeeleweka simba kapu? Kwa hiyo nadhani nimezungumza sana na nimeelewesha watu wameelewa vizuri, na hakuna wasiwasi, tuko pamoja. Na maneno yake nimeyazingatia ba. Madrasa zote nitazishughulikia. Nitazishughulikia. Isipokuwa sharti yangu ni hiyo tu kwamba wale watu wa madrasa tusende tukamwambia Osman Zuberi, kamwambia jambo hili, hata kutuingilia. Hatuingilii mtu, tunakusaidia brother. Sasa kama mimi mufti na kuingilia, kwani mimi na haja gani na chuo chako? Mimi sina haja, mimi nitakusaidia wewe. Kwa hiyo vinginevyo nitasaidia vyo vyangu kweli. Nitasaidia Mahaduri Sunna, nitasaidia Bakwata Daru Maarif Zubairia, kwa sababu vinanihusu. Kwa sababu gani? Wewe hutaki kufuata yale tunayotaka sisi. Kwa hiyo ujumbe nimeutoa, nadhani watu wameufahamu na wameelewa. Tunakuendelea inshallah, wakati umekuwa mwingi, lakini ndio Darul Maarif ndio hii, na leo ndio siku yake. Hatukutani tena mpaka mwakani, Mungu akijalia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri.